Na mkaribu sasa katika dira ya magwiji michezo, mimi ni Art I Lemoka. Tuanze na taarifa kuhusiana na handball, ambapo Young City iliandikisha ushindi wake wa kwanza msimu huu baada ya kuilaza timu ya chuo kikuu cha Eldoret Pipers alama 34-27 katika mchuano wa ligi kuu ya wanaume ya mchezo wa handball iliyoandaliwa Jumamosi katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. City, Young City inayojumuisha wachezaji wasiosikia iliongoza kipindi cha kwanza alama 14-11 na ilijibidiisha kabisa na kunyakua ushindi kwa kufunga alama 13 zaidi kwenye kipindi cha pili. Dickson Munyange aliifungia Young City mabao 8 huku Saul Mwadhini akiongezea mabao 5 zaidi, na Nehemiah Kosgei aliibuka mfungaji bora kwa upande wa Pipers kwa kutia kimiani mabao 8. Ushindi huo unaichupisha Young City hadi nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi hiyo inayojumuisha jumla ya timu 19, nayo Pipers inasalia kuwa miongoni mwa timu 3 ambazo hazijaandikisha ushindi msimu huu kwenye ligi hiyo. Timu nyingine ambazo hazijapata ushindi ni Spartans, TUK na Boomerang.